Ronnie Lethal, majina Ronnie Lethal, Ronald wa Lyrical is the name. Unaweza kanipata akili bado uwezi ni blame. Nikianza kuteta hii kuhusu suicide day, sitaki wajitoe mhanga. Rusha mistari basi, rusha mistari budu. Ninarauka asubuhi na akili imekufa ganzi, yote nijua kusakanya hizi ganji. Kwenye concrete jungle life ni double trouble, bado tuna struggle tuki hustle. Tumekaza muscle, one day to live kwa castle, to ride dinga bigi kama ma German machines. Vitu tunataka kutoka kwa scene, hatuwezi kafanya crime na tunajua kurai many time, naweza fanya kitu mkaifeel. Kana sign ya peace, kwetu ni east, si ufist mbaka mabist, at least tunabaki kwa chat. Ni nani anaweza kanionyesha utani, ndani kipaji na kazi, hata oji anajua mtu kula obi. Na mtu akileta utani kwa wakadinali ni Roni mkali kwa sayari ya mistari. Nikute ni mimi naifanya bila blanda, many time unakali. Unaweza kanikuta east, bado na feel. Anything nina talk ni real facts. Hakuna kitu kweka chini na facts. Na bado ninaandika mistari nikienda kabla sijaitwa muhenga. Itabidi nitatenda na akili itapewa tenda. Nikikawai sana kaa buda ni ruto kwa uda. Nikicheki kuna buda gashagwa, maswali heavy kuzijibu. Vitu zote tunafanya za ajabu. Nikusikia watu wa kuamini, maskini anaweza tawala inchi. Kutoka kwa kuku mayai sasa ndio president. Na ndio vitu anafanya tunalive kwa hizi residence. Angalieni ni nani, buda ni ruto, buda ni ruto, buda ni ruto. Tukijua sakaja wakamtafutia sakata zikahata. Lisia watafia idia waezi katuibia. Yote watatubakisha ndani na amani. Bado sijachoka kusema mimi ni nani. Akili imejihami na punchline kibao. Vitu nafanya ni waondoe na mshangao. Nimestand nikijua national anthem ndio ngao. Ninadunda ndani mkenya, kitu yote nafanya natenda. Na bado naezaenda nikipenya ni wangapi wanataka kusimama na Roni. Come on, show sign a peace to eradicate suicide around the globe. Vitu zote tutaifanya, Mr. President. Mahali popote ulipo, niko kwenye residence za Mathari mento. Bado ninafanya uzuri, nyinyi kutusimamia methadone. Kitu inafanya tunafeel kama don. Kuepuka heroin, madawa makali. Kumezana na mapowder, kumezana na madawa. Vijana kulala chini, kuliwa mbaka na chawa. Akili ninajua yote tini kuifanya. Siti kajali ni nani anakaa. Ndani naikimbiza na countless bars. Na vitu zote nafanya bado niko rhyme. Ninaweza ka stand alone, bado nikijua niko strong. Kwa hizi game bado na belong kwa God, na bado niko so strong. Go to hell kama unaweza kataa tumalize suicide kwa globe. Kitu yote tunataka watuweke kwa on top. Na siwezi kataka kucheza na informer, nikamweka full stop na koma. Hapa kata na lala kwa koma. Na kitu yote nafanya mtanikoma.